ni mchezo wa magongo kwa vivulabu barani Afrika. Lakers wamemaliza kucheza dhidi ya Strathmore hapa City Park jijini Nairobi, na ni shughuli za kimataifa katika harakati za kuweza kujua wana ni nani aswa atakayeibuka kidedea, na bila shaka naibuka kidedea huwa anahesabika pakubwa katika kazi za kimataifa zaidi. Kwa hiyo waamuzi ndio hawa wanapiga hatua kuondoka uwanjani baada ya kujibika pakubwa, na sasa wengine watakuwa naingia. Kumbuka ni wahusika kutoka mataifa mbalimbali: Jamhuri ya Kenya, Zambia, Ghana, Nigeria na kadhalika. Kwa hiyo ni siku hii ambapo kila mmoja anakuja kuonesha uwezo alionao, kila mmoja katika ubora wake, kwa ajili ya kuonesha ni nini haswa anaweza kufanya kwa kutumia hicho gongo, kwa maana bakora, ama aseme ni mchezo wa aina yake, na unapokelewa vizuri kwa kuwajibika pakubwa. Kwa sasa wanakuja hapa kwa ajili ya kwenda kuketi kwenye jukwaa, kila mmoja na fimbo kwa ajili ya kuleta mafanikio makubwa katika mchezo wenyewe. Baadhi ya usiku wakuu unaweza kuona umri mdogo tu, lakini kila mmoja akiwa na uwezo mkubwa wa kuonesha kwamba inawezekana chini ya jua, na hususan mchezo wa magogo. Nam taratibu hizo mashabiki wao wanawapokelea vizuri baada ya kuwajibika pakubwa. Mugalia, Aurelia, Rispa, Vivi, kwa maana Vivian na kadhalika, baadhi ya wachezaji ambao wameonesha uwezo wa kupambana kweli kweli katika mchezo wa magogo. Kumbuka katika uwanja huu wa City Park viungani mwa jiji kule Nairobi, uwanja ambao unatumika kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Naenda pale ama hapa? Pale. Niko na captain. Naitwa nani captain? Alice Owiti. Game imekuaje lakini? Okay, asante. Blazers, Lakers.